Naitwa Mishi Juma Hamisi Mboko. Mimi kwa sasa ni mjumbe ambaye nawakilisha eneo bunge la Likoni katika kaunti ya Mombasa. Nilikuwa mwanamke wa kwanza katika kaunti ya Mombasa kuchaguliwa kama kiongozi wa kuwakilisha kina mama. Ile tunasema women representative seat. Na wakati nimeingia katika eneo bunge la Likoni, nataka niseme nashukuru sana Mwenyezi Mungu kuniwezesha nikaweza kujenga shule ya bweni ya wasichana, na nilijenga primary na pia nikajenga secondary school ambayo inaitwa Mishi Mboko Primary School na Mishi Mboko Girls Secondary School. Nimeweza kujenga police station katika eneo ya Timbwani ambayo imekuwa na utata sana katika mambo ya usalama. Tumeweza pia kujenga chief's office mbili katika sehemu tofauti, location tofauti katika eneo bunge la Likoni. Tumeweza kuweka miradi ya maji, shule karibu zote nimeweza kuzisecure. Nimeweza kuweka perimeter wall ili zile ardhi zisiweze kuchukuliwa, kwa sababu hilo ni tatizo nyeti sana kwetu. Ardhi zinakuwa grabbed mara kwa mara. Naomba kura zenu tano tena katika eneo bunge letu la Likoni. Munichague niweze kukamilisha yale maendeleo ambayo nimeyafanya. Nimefanya maendeleo katika elimu, nimefanya maendeleo hata muundo msingi katika mambo ya barabara. Sasa hivi tumefanya barabara tukiweza kupatana na Kera. Na pia tumeweza kujenga mashule na kukarabati na kufanya muundo msingi katika mambo ya security. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie jamani, wakati ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. Mama Mishi Mboko tano tena, mama na maendeleo. Nani kama mama?